waziri wa vibanda, huyo hatumtambui sisi. Iko mwingine alijuzi, kwanza jana usiku ametubomolea pale Bondeni police station. Kibanda ya Kamadi ameweka mpaka Bondeni police station. Amekuja usiku ya manane amebomoa. Kibanda Kamadi anataka kujenga hoteli, amekuja amebomoa. Tumeona hapo hatuwezani sasa na hii serikali. Na tunaambia madam, tukiendelea na hao watu yako kutudhulumu sisi watu wa chini, tutaondoka kwa hii serikali. Hatuna haja na hii serikali kama itatudhulumu. Sisi ndio tuliweka madam hapa. Ametuletea daktari mwingine nyoka ile uchawaiona. Anatuambia fadhili aende ampigie magoti ndio sisi tuweze kugawanishiwa hapa. Tunaambia huyo siye, sisi hatufuati huyo mtu, ni wa Gilgil, sisi tunafuata fadhili mzuri. Leo ni siku ya watu ya loa biashara. Tumekuja hapa kwa ajili ya MCA Fadhili Mzuri. Fadhili akifanya siasa yake, hizi miradi zilikuwa zimeanza, na alitu promise hizi miradi zitakuwa za watu wa chini. Tuliona juzi kuligawanisho pale Nasha na kwingine, watu huku chini hatukuingilia. Na mheshimiwa Fadhili alituambia kabisa tusiingilie vitu za juu. Vitu zetu za chini zina na wakati ndio hii. Sasa leo Fadhili alituambia jana tuite yeye, ana ubaguzi watu wa Kibumbini, watu wa Flamingo. Team mradi ni kubwa na pia ile pale tuko nayo ziwani. Yeye alisema watu wote tuweze kumingle, tuweze kufanya biashara. Na ndio maana tuko hapa hivi. Leo watu watapangwa hapa na mheshimiwa, tutajua vile watu watakuja kufanya hapa biashara, kwa sababu pia alipromise wale watu wakulima hawataletwa hapa. Wakulima watakaa kwao, sisi tukae kwetu. Bora tufanye biashara. Na ndio maana tuko hapa sisi wote. Na mheshimiwa alisema huku chini hatuwezi kupangwa. Yeye atatupanga. Si tulimchagua? Yeye ndio mwakilishi wetu. Na yeye ndio ako na nguvu, sisi hatufuati watu wengine. Iko waziri mwingine wa biashara ward, waziri wa vibanda, huyo hatumtambui sisi. Iko mwingine alijuzi, kwanza jana usiku ametubomolea pale Bondeni police station. Kibanda ya Kamadi ameweka mpaka Bondeni police station. Amekuja usiku ya manane amebomoa. Kibanda Kamadi anataka kujenga hoteli, amekuja amebomoa. Tumeona hapo hatuwezani sasa na hii serikali. Na tunaambia madam, tukiendelea na hao watu yako kutudhulumu sisi watu wa chini, tutaondoka kwa hii serikali. Hatuna haja na hii serikali kama itatudhulumu. Sisi ndio tuliweka madam hapa. Ametuletea daktari mwingine nyoka ile uchawaiona. Anatuambia fadhili aende ampigie magoti ndio sisi tuweze kugawanishiwa hapa. Tunaambia huyo siye, sisi hatufuati huyo mtu, ni wa Gilgil, sisi tunafuata fadhili mzuri. Na huyo pia waziri wa vibanda wa town huyo, nani huyu mtu? Hatumjui, lakini ni waziri wa vibanda. Sisi pia hatumjui, na hiyo fitina yake anapeleka, hatutaki kutambua na huyo mtu. Sisi tunatambua fadhili, na vile fadhili anatuambia tuende, ndio sisi tunaenda. Sisi mtu ambaye tunashikana na yeye anatusupport ni Gikaria. Gikaria sisi tuko naye 100 kwa 100. Yeye ndio baba yetu, yeye anatuambia tuende, sisi tunasonga. Leo sita tutaongea sana, sio kati ya siasa, lakini sisi tunajua fadhili. Na leo ni siku yetu watu waloa biashara, tunafurahia. Na sisi watu wa chini tunasema hatupangwingwi, tutajipanga. Hii soko ni yetu, pale stage ni yetu, sisi ndio tuna control huku. Na tunaambia huo waziri, na tumwambie kabisa huku ni San Siro, huku ni kwetu, ni home ground. Hapana tambua hiyo watu yake. Tatu karibisha kijana yetu hapa mdogo huyu atusalimie, alafu upatie